Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa Jumatano. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Ndaila Gigi ataja sababu ya kuacha mabeki wa Yanga. Ni kwamba kocha wa Taifa Stars Ndaila Gigi ameweza kufunga sababu za yeye kuacha mabeki wa Yanga kwenye kikosi cha Taifa Stars. Chama Kagere hawaondoki Simba Sport Club. Ni kwamba kwa sasa wachezaji Chama na Kagere bado wapo hapo sana pale Simba Sport Club. Bia ya Serengeti kuizamini Taifa Stars. Ni kwamba Bia ya Serengeti imeweza kuingia mkataba na Taifa Stars wa kuizamini Taifa Stars kwa bilioni 3. Jezi mpya zatambulishwa. Ni kwamba jezi mpya za Taifa Stars zimeweza kutambulishwa rasmi siku ya jana pale. Wachezaji Azam FC wapongezwa. Ni kwamba klabu ya Azam FC imeweza kuwapongeza wachezaji wake. Samata atua nchini kuikabili Burundi. Ni kwamba mchezaji Mbwana Samata ameweza kutua rasmi Tanzania tayari kabisa kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Burundi. Gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Nyota watatu England kuikosa Wales. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti hili. TFF Serengeti Laga wasaini mkataba wa bilioni 3. Lage achambua sakata la Morrison. Habari hii ni kuhusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa Simba ambaye ameweza kuchambua mambo mengi kabisa kuhusiana na mkataba wa mchezaji Morrison na klabu ya Simba. Gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Mileni apigia debe Miss Tanzania. Habari hii inapatikana ukurasa wa 21 gazeti hili. Kilichomkuta Zlatko Yanga chamkuta kocha Ihefu. Baada ya kocha Zlatko kuondoka pale Yanga, basi kocha wa Ihefu pia ameweza kuondoka pale katika klabu yake ya Ihefu. Serengeti yaishushia bilioni 3 Taifa Stars. Ni kwamba kampuni ya Bia Serengeti Laga imeweza kuingia mkataba wa bilioni 3 kwa ajili ya kuizamini Taifa Stars. Mwana Sporti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Thomas Partey ni paundi milioni 110. Ni kwamba mchezaji Thomas Partey ameweza kutua pale Arsenal kwa ada ya paundi milioni 110. Ni shida mastaa 10 waota mbawa Manchester United. Ni kwamba dili la kuwasajili wachezaji zaidi ya 10 pale Manchester United limeweza kwenda mlama baada ya wachezaji hawa kushindwa kutua pale Manchester United. Wakati gazako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Samata waacheni hao Aston Villa. Ni kwamba mchezaji Mbwana Samata ameweza kusema kwamba mashabiki wa Tanzania waache Aston Villa na wasiwatolee maneno mabaya. Walioingia na kutoka England, ni kwamba kwa sasa ambao ameweza kuingia na kutoka pale England kuna Thomas Partey ambaye ameweza kuingia pale England, ameweza kutua pale Arsenal, wakati huo mchezaji Edison Cavani pia ameweza kutua pale Manchester United. Rasmi Kaze atajwa kambini Yanga leo. Ni kwamba kwa sasa kocha Kaze ndio atakuwa anainua klabu ya Yanga mpaka pale ambapo kocha mpya atatambulishwa. Wakati sehemu kubwa kabisa gazeti hili unaambiwa balaa la Mugalu, mbinu zake hofu tupu, Lamine na Mamnyeto kazi wanayo. Ni kwamba kuelekea mechi ya watani wa jadi, mechi ya Yanga vs Simba Sport Club, basi mabeki Lamine na Mamnyeto wana kazi kubwa kabisa ya kumzuia mchezaji hatari kabisa Chris Mgalu. Na mpaka sasa ni kwamba mchezaji Mgalu ana magoli 3 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa unaambiwa top 5 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Wa kwanza ni Azam FC ambaye ana pointi 15, wa pili ni Simba ambaye ana pointi 13, wa tatu ni Yanga ambaye ana pointi 13, wa nne ni Polisi Tanzania ambaye ana pointi 10, na wa tano ni Dodoma Jiji ambao mpaka sasa ana pointi 10. Mechi ya kirafiki Jumapili Oktoba 11 ni Taifa Stars VS Burundi saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkapa. Dimba sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Cavani kuirudisha namba 7 kwenye ramani Trafford. Wakati sehemu kubwa kabisa gazeti hili unaambiwa kuelekea Kariakoo Derby, forward Simba Wembe, Yanga ukuta chuma. Ni kwamba kuelekea mechi ya Simba na Yanga, ni kwamba upande wa Simba forward iko vizuri, wakati upande wa Yanga ukuta upo vizuri. Wakati upande wa Simba forward wanamtegemea Mixon, wakati Yanga wanategemea beki yao hatari kabisa ikiongozwa na Lamine Molo. Seven afuata sumu ya Yanga Zenji. Ni kwamba kwa sasa kocha Seven ameweza kujipanga na kuelekea Zenji kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya watani wa jadi, mechi ya Yanga na Simba.
Stars waianzia tizi Burundi. Ni kwamba kwa sasa kikosi cha Taifa Stars kimeingia kambini kwa ajili ya mazoezi kuelekea mechi yao ya Jumapili dhidi ya Burundi. Huku pila biliani kule pila pishori, hizi ni kauli za kisoka kuelekea mechi ya Yanga na Simba. Kaze atumiwa faili la wachezaji Yanga. Ni kwamba kwa sasa kocha Kaze anajiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kupanga kikosi cha kueleka kuelekea mechi ya Yanga na Simba Oktoba 18. Wakati gazako pendwa kabisa la Champion kuna habari zifuatazo. Man United ya msajili Cavani. Arsenal Thomas Partey. Ni kwamba Man United wameza kumsajili mchezaji Edson Cavani, wakati upande wa Arsenal wao wameza kumsajili mchezaji Thomas Partey. Kabla ya kutua nchini, kocha mpya Yanga apiga simu kambini, aongea na Mkoko, Karius na Kisinda. Ni kwamba kocha Kaze ameweza kufanya mawasiliano na wachezaji hatari kabisa wa Yanga pale kabla ya kutua hapa nchini Tanzania. Masta Yanga, pale kuna picha ya Mkoko, pia kuna picha ya Karius. Hii ni CV ya kocha Cedric Kaze, kocha anayesio kutua Yanga. Leseni yake ni class A. Kocha wa vijana wa timu ya taifa ya Ujerumani, amekuwa kocha wa vijana wa timu ya Ujerumani. Amekuwa kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Burundi. Pia amefundisha Atletico Olimpiki. Kwa hii ni CV fupi ya Cedric Kaze. Sehemu ya chini ya gazeti unaambiwa baada ya kushtukia njama Simba Sport Club yamuombea ulinzi Morrison. Ni kwamba kwa sasa mchezaji Morrison analindwa vizuri kabisa katika klabu ya Simba pale. Simba yafunguka issue ya Luis kuikosa Yanga. Ni kwamba kwa sasa kuna tetesi za kwamba mchezaji Luis anaweza kaikosa mechi ya Yanga, lakini sio rasmi kabisa. Kabla ya Yanga vs Simba, FIFA yaibeba Yanga kibabe. Ni kwamba kwa sasa FIFA wameza kuibeba Yanga kibabe kuelekea mechi ya Yanga vs Simba. Kwa leo tunaishia hapo, na kuomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia kushare na kutana notification. Asante na karibu tena.